Rais William Ruto sasa na kila sababu ya kufurahia baada ya viongozi wengi kutoka chama cha ODM kuhamia chama tawala cha UDA katika njama yake ya kumaliza chama cha ODM. Ujambo na karibu kwa taarifa zetu za MTN Media. Jina langu ni Edwin Mokaya na kumbuka kusubscribe. Kaimu katibu mkuu wa chama cha United Democratic Alliance UDA Hassan Omar siku ya Jumanne aliwakaribisha wahamiaji kadhaa kutoka chama cha ODM katika kaunti ya Marsabit, huku chama tawala kikiongeza juhudi za kuimarisha ushawishi wake kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Wahamiaji hao wengi wao wakiwa kutoka jamii ya wachache ya Baji walitangaza uamuzi wao wa kubadilisha uaminifu baada ya kufanya mashauriano na Omar katika makao makuu ya UDA jijini Nairobi. Viongozi hao walikubali kuunga mkono Rais William Ruto na kuahidi kuunga mkono miradi ya serikali yote kote nchini. Omar alisisitiza lengo la UDA kuwa chama cha kitaifa chenye mvuto mpana ikijumuisha jumuiya ya wachache. Alibainisha kuwa chama hicho kinataka kuwa jumuishi na kuwapa sauti wote kutoka makundi yote ya demografia nchini Kenya. Kufuatia malengo hayo, Omar alitangaza kuanzishwa kwa idara ndani ya UDA ili kushughulikia mahitaji na masilahi ya makundi mbalimbali ya watu kote nchini. Hatua hii ni sehemu ya mkakati mpana wa chama tawala kujitambulisha kama chama kinachokumbatia sio tu jamii kuu bali pia kushirikisha sauti za wachache. Omar pia alieleza mkazo wa UDA katika kuboresha uwezo wa maeneo kame na nusu kame nchini, maeneo mahususi ya maendeleo ambayo chama na serikali wanayapa kipaumbele ni kilimo, biashara na ukuaji wa uchumi, nguzo muhimu za manifesto ya UDA. Kwa kushughulikia changamoto za kipekee zinazokabili maeneo ya ASAL, UDA inalenga kuongeza ustawi wa kiuchumi katika maeneo yanayopuuzwa awali, kuhakikisha usambazaji wa haki na rasilimali na fursa za maendeleo. Uhamiaji wa Marsabit unafuatia ziara hivi karibuni ya Rais William Ruto katika eneo la Nyanza ambapo jadi limekuwa ngome ya ODM. Wakati wa ziara hiyo, Rais Ruto alipokelewa kwa shangwe na vigogo kwa ODM wakiwemo Waziri wa Hazina John Mbadi na Waziri wa Nishati Opiyo Wandayi. Mkakati huu ni sehemu ya juhudi pana za Ruto kupata uungwaji mkono kutoka maeneo yote ya nchi, huku akijiandaa kwa uchaguzi unaotarajiwa kuwa na ushindani mkubwa mwaka wa 2027. Juhudi za hivi karibuni za UDA kuajiri wafuasi wapya pamoja na ajenda ya maendeleo ya Ruto zinaonekana kama sehemu ya mkakati mkubwa wa kisiasa wa kukusanya uungwaji mkono kote nchini. Ruto ameimarisha juhudi zake kwa kuzindua rasmi azma ya kiongozi wa ODM Raila Odinga kugombea wenyekiti wa tume umoja wa Afrika AUC katika ikulu Nairobi, hatua ambayo wengi wanaiona kama ishara ya kupunguza mvutano kati ya kambi mbili za kisiasa zinazopingana. Aidha, uteuzi wa aliyekuwa gavana wa Mombasa Hassan Joho, mwanasiasa kutoka Pwani, kama waziri wa madini unatarajiwa kuongeza mvuto wa Ruto katika maeneo ya Pwani, eneo muhimu ambalo rais analenga kupanua wigo na ufuasi wake. Kwa wahamiaji kutoka vyama vya upinzani na juhudi zinazoendelea za kupata uungwaji mkono wa kanda mbalimbali, UDA inafanya kazi ya kuimarisha uwepo wake kitaifa. Sasa macho yote yanaelekezwa katika maeneo mengine ya nchi, huku chama hicho kikiendelea kujiandaa kwa uchaguzi wa mwaka 2027. Ni hayo tu kwa sasa, tukutane wakati mwingine ni kujuze mengi. Jina langu ni Edwin Mokaya na kumbuka kusubscribe. If you're new here, consider subscribing to my YouTube channel MTN Media. Turn on the notification bell so that you can be receiving alerts each and every time I upload a new video. Like, share and comment our content so that we can grow together. If you're passionate about politics, this is definitely your home.